Na siku ya leo vile our county commissioner ametangulia kusema kwamba tulikuwa tunaangazia yale mambo ambayo kupitia National Council ambayo iko chini ya Ministry of Labor and Social Protection serikali kuu imeweza kuyatekeleza pamoja na washikadau wengine ikiwemo Narok County Government pamoja na departments na agencies za serikali yetu kuu. Na kwa hivyo siku hii ilikuwa ni siku ambayo imetengwa ama tumetenga kama Narok, ikiwa kwamba national conference itakuwepo tarehe 27 na 28 pale KICD, Kenya Institute of Curriculum Development. Na basi siku ya leo vile ambayo tumeona ushirika mwingi na tumepata forum nzuri sana ya kuweza kuangazia yale mambo ambayo tumekuwa tukitekeleza na pia tukiweza kujichallenge ama kujichangamsha yale mengine ambayo yanahitaji kututekeleze kwa siku zijazo. Kwa sababu hiyo ninashukuru sana ofisi ya County Commissioner, amekuwa mstari wa mbele tunapopanga haya na hata katika mazungumzo haya naweza kuchukua muda huo wote wa siku nzima. Pia county government yetu ya Narok ya kuweza kufacilitate hii pia nayo iwezekane, tumeshukuru sana. Jamii ya watu walemavu na washikadau wengine, non-governmental organization, mashirika zingine zote kama Council of Elders, pia nayo ushirika ya wamama ambayo inaitwa kwamba ni maendeleo ya wamama, wote wamekuepo. Na tunashukuru sana siku ya leo tumeweza kuangazia yale ambayo tumekuwa tukitekeleza kama serikali kuu na yale ambayo tunastahili kuyatilia maanani zaidi siku zijazo. Tunawakaribisha tena, tutakuwa na sherehe ya kufurahia siku ya walemavu duniani tarehe 3 na tutapanga pamoja na tutakuja kufurahia wakati huu siku ya leo ambayo tumeweza kujua yale ambayo tumeweza kuyatekeleza na yale ambayo tunastahili kuyaangazia kwa siku zijazo. Si kama wakazi wa Narok, jimbo la Narok, tumeweza kusherekea miaka 20 tangu hii baraza la National Council for People with Disability ibuniwe. Na this is 20th anniversary. Na wenye wamefanya kukutana ama kuwa na hiyo conference ni wadau wote, council pia wakiwa National Council for Person with Disability na wakazi wa Narok na viongozi wa tabaka mbalimbali na wadau. Madhumuni ni kuwa ni kuweza kusherekea siku tangu haki ya wale wanaishi vingine itambulike na serikali na iweke kwa sheria kwamba ni itakuwa ni kama ni hatia kama kubagua. Shauri wale watoto wengi ambayo yuko manyumbani ambayo saa ingine Maasai hatambui hiyo watoto kama ni mtu ya maana. Itaongea hiyo maneno baadaye kwa Kimaasai. Lakini wacha niongee Kiswahili kushukuru serikali ya Narok. Ikiongozwa na commissioner ya Narok. Ikiongozwa na governor ya Narok. Kwa kuweka maanani walimafu katika wilaya ya Narok.